Naam, idadi za rakaa za swala zote, swala tano, idadi zake rakaa zile ni 17. Rakaa ni nini? Rakaa ni ile kule mtu anapokuwa mehali ya kuwa amesimama, kisha akaenda rukuu, akaitidali na akaenda kusujudu zile sijida mbili. Akimaliza zile kusujudu zile sijida mbili, hiyo inahesabika tayari ni rakaa moja. Lakini katika kila swala kuna kuwa na rakaa ngapi? Tutaenda kuangalia. Tukaambiwa fi subuhi, katika swala ya asubuhi kuna rakaa mbili. Katika swala ya asubuhi zipo rakaa mbili. Lakini pia tunaambiwa muda wake ni mintulu alfajiri swadiki, ni kutokea kuchomoza ile alfajiri ya kweli, ila turuhi shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua. Huu ndio wakati wa alfajiri na rakaa zake ni mbili tu. Lakini wakati wa adhuhuri, wakati wa adhuhuri ule una rakaa nne. Lakini wakati wake sasa ni min zawali shamsi, ni kutokea kukengeuka jua ama kupinduka jua, ila anyasira dhillu kulla shay'in mithlahu, mpaka kuzidi kivuli cha kila kitu mfano wake. Kuna wakati unaweza ukawa unatembea wakati wa jua kali, ukaona kivuli kile kimezidi, basi wakati ule unakuwa tayari ni wakati wa swala ya adhuhuri. Lakini rakaa zake ni rakaa nne. Lakini wakati wa al-asr, al-asri ina rakaa nne vile vile kama ilivyo swala ya adhuhuri. Lakini wakati wake mimmaswiri dhilli shay'in mithlahu, ni kutokea kivuli cha kila kitu mfano wake, yani kuzidi kivuli cha kila kitu mfano wake, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Wakati ule unaelekea jioni, jioni kuzama kwa jua, ule ndio wakati wa al-asr. Ukifika wakati huo, basi huo ndio wakati wake. Lakini waktu al-maghrib, magharibi pia nayo ina rakaa tatu. Magharibi, swala ya magharibi ina rakaa tatu, na wakati wake min ghurubi shamsi, ni kutokea kuzama kwa jua, ila ghiabi shafaqil ahmar, mpaka kuzama ama kupotea yale mawingu mekundu. Yakipotea tu yale mawingu mekundu, huo unakuwa ni wakati wa magharibi, unakuwa umekwishakwisha. Na tukitoka wakati wa magharibi tunakwenda wakati wa isha. Isha ina rakaa nne vile vile kama ilivyokuwa adhuhuri na al-asr, ina rakaa nne. Na wakati wake min ghiabi shafaqil ahmar, ni kutokea kuzama kwa mawingu yale mekundu, ila tulua al-fajr as-sadiq, mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Kwa hivyo hizi ndio nyakati za swala pia na rakaa zake. Kwa ujumla swala zote tano zina rakaa 17. Lakini tumesema subhi ina rakaa 2, adhuhuri ina rakaa 4, na al-asr pia ina rakaa 4 vile vile. Lakini magharibi ina rakaa 3, isha ina rakaa 4 kama ilivyo adhuhuri na al-asr. Lakini isha ama al-isha ina rakaa 4. Kwa hivyo leo tutaishia hapa, lakini katika kipindi kijacho tutaweza kuangalia sunna za swala baada ya kuingia ndani ya swala.